Naam, mambo vipi? Rais wa Jamhuri ya Kenya ameweza kushtua watu wengi baada ya kusema kwamba atakuwa anafanya baadhi ya mabadiliko katika cabinet. Na mtazamaji, mabadiliko hayo yatahusisha cabinet secretary of interior security Bwana Kithure Kindiki, ambaye imeonekana kwamba kazi hii imemkalia nzito na Rais William Samoei Ruto baada ya kutoa ujumbe mkali. Imesemekana kwamba bwana huyu Kithure Kindiki ameweza kuacha kazi kwa lile amesema kuwa watu wengi wamekuwa wakimuiga na kumshtumu mitandaoni na kusema kwamba sauti yake haifai kuongea na wahalifu, kwa lile ametaja kwamba inawafanya wawe motivated na wawezi kumuogopa. Kabla ni kujuze taarifa hizo kwa kina, kumbuka ni Eagle Kenya channel namba moja inaokuletea taarifa pindi tu zinapoibuka. Tupatane baadaye nikikuletea taarifa ambazo zimeshtua watu wengi.